Uzinduzi. Kwaya ya kanisa la Adventist wa Sabato Kilimahewa iliyopo makao makuu ya West Tanzania Conference mkoani Kigoma imewaandalia tukio makini sana linaloambatana na uzinduzi wa DVD yao toleo namba 1. Najivunia kuwa nawe Yesu wangu maishani. Tarehe za tukio ni Jumapili tarehe 8 Mei 2016, mida ya tukio saa 8 mchana hadi saa 12 jioni. Mahali pa tukio ni kumbi za NSSF Mwanga, Kigoma. Panga kuwa sehemu ya tukio hilo.